baada ya kushambuliwa vibaya na makombora yaliyotoka Saudi Arabia, lakini pia na Umoja wa Falme za Kiarabu, lakini pia na makombora ya siku ya Ijumaa. Wahouthi wanasema sasa wataishambulia Israel vibaya sana. Kiongozi wa wanaharakati hao wa Ansarullah wa Yemen amesema kutokana na kile kinachofanya na Marekani cha kuipatia silaha Israel ili iendeleze vita vya mauaji huko Gaza, na kusisitiza kuwa Washington ni mshiriki wa utawala wa Israel katika mauaji hayo ya kimbari. Sasa wapiganaji hao wa Kihouthi wameamua kufanya mapambano makali dhidi ya meli za Kimarekani, lakini dhidi ya Israel, lakini pia wamesema watawapatia wapiganaji wa Hamas silaha za kutosha kwa ajili tu ya mapambano, kutokana na kile ambacho Marekani imeamua. Marekani imeamua kufanya jambo lao. Sasa wa Yemen watahakikisha wanawalinda watu wa ukanda wa Gaza kwa kuwapatia silaha nzito wapiganaji wa Hamas. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni siku ya Alhamisi, Abdul Malik Al-Houthi, kiongozi wa Wahouthi, alisema kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa Kizayuni ambayo yanafanywa kwa uungaji mkono kamili wa Marekani, wakazi wengi wa ukanda wa Gaza wameyakimbia makazi yao. Marekani inaunga mkono kuhamasisha kwa lazima kwa watu wa Gaza, na Wazayuni wamekiri kwamba Marekani imewapa uhuru kamili kuhusiana na ukanda wa Gaza. Amesema adui mzayuni akiungwa mkono na Marekani anaendeleza uchokozi wake wa kikatili dhidi ya Gaza, kuwamiminia mabomu wakimbizi, na licha ya kuharibu sekta ya afya anaendelea kulenga vituo vya matibabu kama ilivyotokea katika hospitali ya Al-Mamadan. Kwa hivyo nasi tutahakikisha tunawalinda wa Palestina, Waarabu wa ukanda wa Gaza, anasema Al-Houthi. Al-Mamadan au Al-Ahli Arab ilikuwa ni hospitali ya mwisho kufanya kazi huko Gaza. Ilipigwa kwa makombora mawili ya Israel. Mashambulizi hayo, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, yalitoa pigo kubwa kwa mfumo wa afya ambao tayari umesambaratishwa katika ukanda huo siku ya Jumapili. Hii ni katika hali ambayo siku ya Alhamisi jeshi la Marekani lilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya bandari ya mafuta ya Ras Isa magharibi mwa Yemen na kuua wafanyakazi na wahudumu wa afya karibu 40, huku makumi ya wengine wakijeruhiwa. Serikali ya Yemen imeapa kwamba uhalifu huu hautapita bila kujibiwa, ikisisitiza kuwa Marekani haitaambulia chochote ila kushindwa na kufeli kwa fedheha. Kwanza wataanza kuishambulia Israel kwa nguvu, lakini pili watahakikisha wanaipa makombora ya kutosha na mazito wapiganaji wa Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza, lakini tatu watahakikisha Marekani inalipa kutokana na mashambulizi yake iliyoyafanya siku ya Alhamisi baada ya kuharibu maeneo mbalimbali, hasa katika eneo la bandari ambapo ndipo Wahouthi wanapotegemea katika upakiaji wa mafuta, na ndipo ambapo wanategemea hali ya uchumi wao kwa kuuza mafuta. Endelea kutufuatilia mtazamaji, nasi tutakujuza mengi ambayo yanajiri wakati huu. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana.